Hallelujah and praise God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Are you well in the Lord? Thank you. I'm also good and blessed of the Lord. I'm happy for this day that God has given unto me. If I have a good sound, I'll preach well. Amen. Yeah, I bring the greetings from our overseer. Today he is ministering in Nyamira. He has requested me to pass his regards to the church of the Lord. Amen. Yeah. He'll be ministering today, and then he'll be coming back to Nairobi. So this following week from tomorrow, he'll be around with us. Hallelujah. He has also requested me to bring it to your attention that we have our conference around the corner, coming from 19th, hallelujah, up to 22nd. And so we are praying. We are praying and trusting upon God that God will manifest himself in a special way in that conference. And therefore, we are praying from next week, not this week of tomorrow, the next week but one, we shall be having our prayer session and fasting from Monday, Tuesday, and Wednesday, so that we can start our conference on Thursday. Amen. So that Monday of next week, but one, to Tuesday and Wednesday, we shall be having our prayer and fasting, and we have been requesting for each and one of us to join in that prayer and fasting from morning to evening, so that we can commit the conference unto the Lord. Amen. And equally, the groups which are required for the same, they are required to prepare for the conference in the uttermost required way. Amen. Kama ni kwaya mjipange, kama ni priest mjipange, viongozi wajipange, na itakuwa mzuri kwa kila mmoja wetu. Amen. Thank you. Today, I want to share the word of the Lord from the book of Proverbs, chapter 4, verse 23. Let us read the word of the Lord before we sit down. Proverbs chapter 4, verse 23. Then we are going to have our second text from the book of Mark, chapter 7, verse 14 through 16. This is what the Bible says. Keep your heart with all diligence, for out of it springs the issues of life. Amen. Another version says, guard with your heart with all diligence, for out of it comes out the issues of life. Let us have Mark chapter 7, 14 to 16. When he had called all the multitude to himself, he said to them, hear me, everyone, and understand. Verse 15. There is nothing that enters a man from outside which can defile him, but the things which come out of him, those are the things that defile a man. Verse 16. If anyone has ears to hear, let him hear. Amen. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, we are grateful for this day that you have given unto us. Thank you, dear Lord and our Redeemer, because as I share your word to your people, King of Glory, this is going to be a special day for them, dear Lord, that the message that I'm going to share to them, it is going to transform their lives, dear Lord. It's going to heal their hearts, King of Glory. It's going to change many things in their life in the name of the living God. Let this service, King of Glory, be a special service for them, dear Lord, that their hearts are going to be transformed, that their bodies are going to be transformed, that their spiritual life is going to be uplifted in the name of the living God. And I declare from this altar, dear Lord, my Father, that nothing, King of Glory, that has been planted in their hearts, dear Lord, my Father, that it is going to grow, dear Lord, my Father,
against your will, King of glory, in the name of the living God. And I call for your Holy Spirit in this service, dear Lord, that he may minister to your people, speak unto their life, King of glory, in the name of the living God. Thank you for your servant, dear Lord, my Father, from wherever he is, King of glory, as he releases his words unto your people. Dear Lord, my Father, I declare, King of glory, that that word, dear Lord, my Father, is going to cause transformation unto them in the name of the living God. Thank you for this altar, my Father, that you have given unto us, King of glory. I know from this altar, dear Lord, my Father, life is going to be released, King of glory. Health is going to be released, dear Lord, my Father. Blessings are going to be released, King of glory, in the name of the living God. And none of us, dear Lord, my Father, is going to suffer, King of glory, and no diseases, dear Lord, my Father, for by your word, King of glory, and even upon your promises, dear Lord, that all is well upon your people, because you are going to take good care upon them, in the name of the living God. We bless your Father, and we exhort you, in Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. We can get seated in the presence of the Lord. At the end of the service, we are going to request the choir to sing as we give our offering. Amen. My topic this day is guard your heart. Linda moyo wako. Amen. Linda moyo wako. Guard your heart. Hallelujah. People and children of God, this morning and this day that God has given us, God is telling us that we should guard our heart. Mungu anatuambia tulinde mioyo yetu kwa sababu katika mioyo yetu neno linatuambia kwamba kuna bubujika ama kuna chemichemi ya uhai katika mioyo yetu. Hallelujah. Kwa hivyo inatupasa kila moja wetu tulinde mioyo yetu. Hallelujah. People and children of God, I want us to understand that God has given us heart. Mungu ametupa mioyo. Na Mungu anataka tulinde ile mioyo ambayo ametupa. Mungu anataka tuchukue usukani na tuchukue nafasi na tutunze mioyo ambayo ametupa. Kwa sababu tusipotunza mioyo yetu ni kwamba watu wataiumiza. Tusipotunza mioyo yetu ni kwamba maisha itaivunja. Tusipotunza mioyo yetu ni kwamba tutakufa mapema. Tusipotunza mioyo yetu ni kwamba tutaishi maisha ambayo hayana matumaini. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tuko na magari, tutaelewa kwamba kwa muda fulani tunapeleka magari yetu akafanywe service. Tunahitaji unapotembea kwa kiasi fulani, unapeleka gari yako kwa mechanic ikafanywe service, ikapatiwe huduma ambayo inastahili kupatiwa. Na sivyo katika mioyo yetu, kwa sababu magari yetu yatatolewa vile ambavyo yameharibika na ikawekwa vitu vingine vipya. Lakini unahitaji kuelewa kwamba uko na moyo mmoja ambao Bwana amekupa kutoka wakati ulikuwa mdogo na utakomaa nao mpaka uzeeke. Kwa hivyo inakubidi kutunza moyo wako. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Usipotunza moyo wako ni kwamba utaumizwa na watu. Ukikosa kutunza moyo ambao Bwana amekupa, basi huna budi, kwa sababu wanadamu hawana huruma nawe, ulimwengu hauna huruma nawe, maisha hayana huruma nawe, inakubidi uchukue fursa, nafasi na jukumu ya kutunza moyo wako. Hallelujah. You have the sole responsibility to take care of your heart. You have the sole responsibility to guard your heart. You have the sole mandate to take care of your heart. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tutunze mioyo yetu.
God has given us a very precious commodity that we have to take care of it. I know most of us, we have many things that we take care of them. I know many of us, we have precious things that we adore and we take care of them. But we have forgotten that God has given us only one heart that He is telling us that we must guard. Hallelujah. God has given you the heart. And God is telling you, you must guard your heart. Hallelujah. People, children of God, the Bible tells me in the book of John, chapter 10, verse 10. When you read in the book of John, chapter 10, verse 10, the Bible says, the enemy came to steal, to destroy, and to kill. So the enemy is in the business of stealing, killing, and destroying. Hallelujah. The enemy is in the mission. The enemy has been released. The enemy is around. And the enemy has no any other business other than to steal from you, other than to destroy you, and other than to kill you. Hallelujah. So if you don't guard your heart, the enemy is in the business to kill and to destroy your heart. The enemy is in the business to steal your heart. The enemy is in the business to make sure that you are down if you have not taken an initiative to guard your heart. Hallelujah. Adui alikuja. The Bible says He is here to steal, to destroy, and to kill. Hallelujah. Na kama Biblia inakubali kwamba adui yuko katika biashara ya kufanya yale maovu, inakubidi pia na wewe uinuke na ujue kwamba uko na wajibu wa kumzuia adui kufanya yale katika maisha yako. Hallelujah. The Bible has not told us that an enemy is away. The Bible has not told us that the enemy is asleep. The Bible has not told us that the enemy is in a vacation. The Bible tells us that the enemy came and the enemy is around to steal from you, to destroy you, and to kill you. If you don't take good care of your heart, the enemy is going to kill it. If you don't take good care of your heart, the enemy is going to destroy it. If you don't take good care of your heart, the enemy is going to take it away. You must arise, people, children of God, and realize that if the enemy is in the business of taking, destroying, and killing your heart, then you must take charge of your life and take full responsibility of it. Hallelujah. I want us to understand, people and children of God, let us not just be coming for service just for things that we cannot understand. Tusikuje kwa ibada na tukose kufahamu ama kusoma chochote. Biblia inatuambia, take or guard your heart. It's you. The Bible is not saying that God will guard your heart. The Bible is not saying that the angels are going to guard your heart. The Bible is not saying that the Holy Spirit is going to guard your heart. The Bible is telling you, guard your heart. Wewe mwenyewe. Hallelujah. For out of that heart, there are streams and issues of your life. There are issues concerning you. There are issues out of the heart that concerns and determines your life. Hallelujah. Guard your heart. People and children of God,
When we don't take charge and guard our heart, I want us to agree that then you cannot be in a position to take good care of somebody else's heart. Because the Bible tells us in the book of Mark, chapter 12, verse 31a, that you should love your neighbor as you love yourself. Hallelujah. Bible tells me that I should love my neighbor as I love myself. And therefore the responsibility of loving myself is from me personally. Before I love somebody else, I must love myself. Before you appreciate somebody else, you must appreciate yourself first. Before you take good care of somebody else, you must take good care of yourself first. So that you can love your neighbor as you love yourself. If you cannot love yourself, if you cannot take good care of yourself, if you cannot appreciate yourself, then I don't know how you are going to take care of others. Because you cannot give out that what you don't have. Hawezi watoto wa Bwana, hawezi ukapatia mtu kile ambacho hauna. Hawezi ukapatia mtu amani kama hauna amani. Hautapatia mtu furaha kama una furaha. Hautapatia mtu pesa kama una pesa. Lazima kile ambacho unapeana kwanza uko nacho. Hallelujah. So you must love yourself first. Because the Bible tells us, love your neighbor as you love yourself. Love yourself first and then love your neighbor. Appreciate yourself first and then appreciate your neighbor. Hallelujah. Guard your heart first, so that you can be able to guard others' heart. Bwana asifiwe. People, children of God, the Bible is telling me in the book of Proverbs, chapter number 23, verse 7, that as the man thinketh in his heart, so he is. As the man thinketh in his heart, so he is. Kama vile mwanadamu anafikiria katika moyo wake, na hivyo ndivyo alivyo. Kama unafikiria kuchukia, hivyo ndivyo ambavyo utakuwa. Kama unafikiria upendwi, hivyo ndivyo ambavyo utakuwa. Kama unafikiria maovu, hivyo ndivyo ambavyo utakuwa. Kwa sababu as the man thinketh in his heart, so he is. Hallelujah. Bwana asifiwe. So we must guard our heart first. We must think positively in our heart. Hallelujah. Guard your heart. For as man thinketh, so he is. Learn to feed your heart with good things. The problem with us is that we know how to feed our bodies with a balanced diet. We know how to clothe our bodies. We know how to wash our bodies. We know how to make good things ourselves, but we don't know how to feed our heart with good things. Hallelujah. Many are the times that people and children of God, all that we remember, kile ambacho tunakumbuka, ni yale mabaya ambayo wanadamu walitufanyia. Wakati wengi tunakumbuka vile walituambia mambo machungu. Tunakumbuka vile walitutusi. Tunakumbuka vile walisema madharau katika maisha yetu. Lakini mara si mingi ambapo tunaambia moyo wangu tulia, mambo mazuri yanafanyika katika maisha yangu. Hallelujah. We feed our hearts with very better things. We remember the bad things that people have done to us, but we don't remind ourselves the many good things
that even if people have not turned to ourselves, what God has turned to ourselves. Tamani sana mtoto wa Bwana kuambia moyo wako, moyo wangu tulia, japo kuwa chana ikuwa nzuri, lakini Mungu yuko na pango mwema kesho. Moyo wangu tulia, achana na chuki ya jana, atazama amani ya kesho. Moyo wangu tulia, jana ilinivunja, lakini kesho niko na furaha. Many are the times we don't tell our heart, just calm down, things are okay. Hallelujah. Tumeweka mizigo katika mioyo yetu. Mioyo yetu imejaa vitu ambazo hazipendezi. Mioyo yetu imejaa vitu ambazo hazitupatii amani. Mioyo yetu imejaa vitu ambazo hata ukiachilia wewe mwenyewe hauzipendi, lakini unaendelea bado kuziweka katika moyo wako. Kwa nini usitoe na uweke kile ambacho kinakupa amani na furaha? Hallelujah. Praise the name of the living God. I've come to tell somebody this time. Guard your heart. Linda moyo wako. Hallelujah. People and children of God, have you ever realized that you are, when you are ever angry, wakati ambapo uko na hasira saa zote, wakati ambapo hauna amani, hata watu kwa sura wataangalia waone huyu mtu kuna kitu inamsumbua. Lakini wakati ambapo moyo wako umetulia, wakati ambapo uko na amani, wakati ambapo uko na furaha, hata kama hauna chochote, lakini watu wanaangalia wanasema huyu ni mbarikiwa wa Bwana. Watu wanaangalia wanasema huyu hata kama tumchui, lakini mambo yake yanaendelea vizuri. Hallelujah. Jifunze kupatia moyo wako vitu vizuri. Mtoto wa Bwana usikufe mapema kwa sababu watu wanakupatia vitu ambavyo vifai. Upatia maisha yako kicheko. Patia maisha yako furaha. Patia maisha yako matumaini. Zidi kuishi hata kama hukutaki mema, lakini washangaze kwa sababu vile ambavyo walikuwa wanapanga, sivyo ambavyo watapokea ama kupata kutoka kwako, itakuwa tofauti. Hallelujah. Wanapokuvunja moyo, usiwaonyeshe wamekuvunja moyo. Waonyeshe vile Bwana Mungu wako anakupatia matumaini ya kesho hata kama hatakuwepo. Hallelujah. Praise the name of the living God. I've come to tell somebody this day that don't keep things in your heart. Don't keep dirty things in your heart. Don't keep things that are not of importance to your life in your heart. Just take them away and live a positive life. Hallelujah. Live a positive life. For those who learned computer packages, there's something we call garbage in, garbage out. Garbage in, garbage out. Kwa kile ambacho kinaingia, ndicho ambacho utaachilia. Kile ambacho utakipatia kompyuta, ndicho ambacho itaachilia. Kwa hivyo ukipatia kitu kibaya, itaachilia kitu kibaya. Ukipatia moyo wako vitu mbaya, itaachilia vitu mbaya. Patia moyo wako vitu mzuri mzuri. Hallelujah. Bwana asifiwe. I want somebody to learn something this day. At least if and if you are not going to understand many things, but I want you to understand that your heart is so important that even God is concerned about it. Moyo wako ni wa maana hivi kwamba hata Mungu anaujali na anakuambia utunze, kwa sababu katika huyo moyo kuna chemichemi za uhai. Hallelujah. Praise the name of the living God. People and children of God,
I want us to understand, when you are not physically fit, when you are not physically healthy, even other things of your life are also affected. Wakati ambapo hauko vyema, wakati ambapo hauna uzima, hata mambo zingine katika maisha yako pia nazo zinaathirika. Sivyo ndivyo? Hallelujah. Wakati pia hauko salama katika maisha yako ya kiroho, inaathiri mambo zingine katika maisha yako. Hallelujah. Sijali. Nimebarikiwa. Hallelujah. His God blessed Israel. Na tunashukuru Mungu. People, children of God, I want us to understand, and I want to make it clear to you, that don't destroy your heart with the mistakes that happened yesterday. Don't destroy your heart with the things that happened yesterday. Don't break your heart with the mistakes that happened yesterday. Don't break down because things were not right yesterday. Just forget about it. Leave it to God. God is in a position to fix your yesterday. God is in a position to take care of that. Worry of tomorrow, because God has given you a future and a bright tomorrow. Hallelujah. There is nothing and nothing at all that you can do on the mistakes that you did yesterday. You cannot correct your past. There's nothing you can do about your past, but there is something you can do about your future. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yesterday is gone with its mistakes. Yes, you are broken yesterday. People frustrated you yesterday. You were mistreated yesterday. You made a mistake yesterday. Just forget about it. There is nothing much you can do about it. Focus on the future, because God is walking with you. Hallelujah. Praise the name of the living God. So long as God has given you tomorrow, just work on tomorrow. Don't live on the past which was broken. Don't live on the past where people brought you down. Don't live on the past where you did not achieve anything that you wanted to achieve. Just leave it. Focus on the future. Hallelujah. God will deal with it. God has his own ways of fixing it. Hallelujah. People and children of God, in the Bible, you can realize when Paul, the transformed soul, when he was walking from Jericho to Damascus, at the point where he met Jesus, from that point, he got transformed and soldiered forward. God never reminded of how he used to persecute the church before. Hallelujah. Mungu hana nia ya kutukumbusha yale ambayo tulifanya jana, kama vile alifanya kwa Saulo. Baada ya kumbalisha, alimwambia sasa tuanze kazi upya. Yaliyopita yalipita, lazima tuanze safari upya kutoka mahali ambapo tupo. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na hivyo ndivyo Yesu na Bwana yuko katika maisha yako. Hakukumbusha yale ambayo ulifanya jana. Hakukumbusha vile ambavyo ulikosa jana. Hakumbuki hata kama ulikosa, lakini anatazama maisha yako, vile unaishi leo na kesho kutwa. Because there is something you can do for today, for tomorrow, and the day after, but you cannot do anything for the day that is gone. Hallelujah. Praise the name of the living God. Tunza moyo wako. Hallelujah. Tunza moyo wako. And from today henceforth, I want to meet brothers and sisters
fathers and women, mothers and fathers who have a shiny face, watu ambao wanaishi katika maisha ya furaha, watu ambao wanafurahia maisha, watu ambao wanafurahia wokovu. Nataka mpendwa mtoto wa Bwana, tunapokutana nione furaha katika maisha yako, kwa sababu jana ilipita, lakini kesho kuna furaha ambayo Bwana anakupa. Hallelujah. Praise the name of the living God. And as I was teaching last week, I told the people, children of God, there is a reason as to why Mungu anakupa asubuhi na anakupa jioni unaona jua likitua. Kama Bwana amekupatia asubuhi iliyochema na tunaamini kwamba atakupa jioni iliyochema, inamaanisha kwamba Bwana ana haja na yaliyopita chana, lakini siku ambayo amekupa na kesho yake anatazamia ufanye kitu juu ya maisha yako. As therefore, as we purpose to do something in our heart, let us also purpose to guard our heart. Let us purpose to take good care of our hearts. Let people not destroy your life. Don't allow people to destroy your day. Don't allow people to destroy your career. Don't allow people to destroy your life. Take charge of your life. Guard your heart. Feed it with the right things. Give it the right diet. And live a happy life. Hallelujah. Usiwaachie watu maisha yako wayavunje, kwa sababu wanajua jinsi ya kuyavunja. Usiwape nafasi. Hallelujah. Linda moyo wako kadri iwezekanavyo. Fight to make sure you are happy. Fight to make sure that your heart is guarded. Hallelujah. People, children of God, somebody somewhere say, the heart of human problem is the problem of man's heart. The heart of human problem is the problem of man's heart. Kini ama chanzo cha shida ya mwanadamu ndiyo mwanzo ama ndiyo shida ya moyo wa mwanadamu. Hallelujah. Kini ama chanzo cha shida ya mwanadamu ndiyo chanzo ama kini cha moyo wa mwanadamu, kwa sababu usipotunza vitu kutoka wakati ambapo zinaanza kuchipuka, usipoangalia vitu wakati ambapo zinaanza kutokea, basi hizo vitu zitakuja kuletea shida baadaye. Hallelujah. People and children of God, let us avoid carry things which are not of importance to our life. Let us avoid remembering that what never worked in our life. Let us avoid remembering and carrying over those who broke our hearts. Let us avoid doing the same mistakes that we did that's going to cause our heart to bleed. Linda moyo wako kwa vyovyote vile. Hallelujah. The Bible says in the book of Romans, chapter 12, verse 2. The book of Romans, chapter 12, verse 2. The Bible says, be transformed by the renewal of your mind. Be transformed by the renewal of your mind. Be changed by changing your mind. Don't stick on the same issue throughout. Don't stick on the same mistake throughout. Don't stick on the same things throughout.
be transformed by the renewal of your mind. Purpose to change how you perceive things. Purpose to change how you look at things. Purpose to change how you interpret things. Purpose to change how you look at people. Purpose to change and renew your mind. Be transformed by the renewal of your mind. Hallelujah. Because people are children of God. When God wants to change someone, wakati ambapo Mungu yuko na nia na lengo ya kubadilisha mtu, lazima kwanza abadilishe vile huyo mtu anafikiria. Hallelujah. Wakati ambapo Mungu yuko katika mpango wa kubadilisha mwanadamu, wakati ambapo Mungu yuko katika nia na malengo ya kubadilisha maisha yako, lazima kwanza kubadilishe vile ambavyo unafikiria. Hallelujah. Otherwise, if you don't change the way you think, if you don't change the way you appreciate things, if you don't change the way you look at things, you are not ready to guard your heart. Be transformed by renewing of your mind. Change that bad perception. Change that negative perception. Look at the positive aspect of things. Look at the positive aspect of life. And catch and run with what is good for your life. Hallelujah. Praise the name of the living God. From wherever we have read, mahali ambapo tumesoma, katika kitabu cha Marko, kifungu cha saba, mstari wa 14, ukiendelea, Yesu anawaita wanafunzi wake, na Biblia inasema, na Yesu akawaita mara tena, na wakakuwa na kikao, na wakasemezana. Yesu alikuwa anataka kuwafunza kitu, na Yesu akanawaambia, nataka msikie na nataka muelewe kitu. Hallelujah. Hakuna chochote ambacho kinatoka nje ya mwanadamu ambacho kinamtia najisi. Hakuna chochote ambacho kinapaswa kutoka nje yako na kikutie najisi. Lakini kile ambacho kinatoka katika moyo wako kitakutia najisi. Hallelujah. What cometh out of your heart is what is going to make you to be unclean. Hallelujah. Kile ambacho kitatoka katika moyo wako, kile ambacho utalisha moyo wako, kile ambacho utatafakari katika moyo wako, kile ambacho utakusudia katika moyo wako, hicho nicho ambacho kitakutia najisi. Hicho nicho ambacho kitakuchafua. Hicho nicho ambacho utapatia watu. Kwa hivyo, ukiweka katika moyo wako yaliyo mazuri, ukiweka katika moyo wako yale ambayo yanafaa, ukiweka katika moyo wako yale ambayo yatakupa manufaa, ukiweka katika moyo wako yale ambayo yanastahili, pia nao utaachilia yale ambayo yanastahili katika maisha ya watu. Hallelujah. And I say it once again, you cannot preach that what you don't have. You cannot release that what you don't have. You cannot give that what you don't have. If your heart is dirty, you are going to release darkness. If your heart is grieving, you are going to release grief. If your heart is hurting, you are going to release hatred. If your heart is bleeding, you are going to release something which is not good to the life of people. Hallelujah. Guard your heart.
Hallelujah. Bwana asifiwe. People and children of God, usikae maisha ya hasira kwa sababu ya mwanadamu mwenzako. Usikae maisha ya mafadhaiko kwa sababu ya mwanadamu mwenzako. Usikae maisha ya kilio kwa sababu ya mwanadamu mwenzako. Usikae maisha ambayo yafai kwa sababu watu wanataka ukae vile. Kaa maisha ambayo yanakufurahisha. Kaa maisha ambayo unaweza ukatiria furaha kwa mtu. Kaa maisha ambayo unaweza patia mtu matumaini. Kaa maisha ambayo hata wewe mwenyewe unaona, this is what I aspired to live. Hallelujah. Praise the name of the living God. Ada sadaka yako kwaya inapokuja kutupatia wimbo mmoja. Kwaya mjiadaye napoombea sadaka. Shika sadaka yako tuombe. For the online church, we have a PayBill number and account number. We can give through M-Pesa or Airtel money. Amen. Ache tuombe. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tunalishukuru jina lako. Tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Na ni kwamba ufalme kutoka siku ya leo, kila moja wetu Bwana aliyepokea ujumbe wako ufalme, ni kwamba atalinda moyo wake Jehova katika jina la Yesu Kristo. Ni kwamba ufalme tutalisha mioyo yetu na vile ambavyo vinastahili. Tutaweka katika mioyo yetu yale ambayo yanafaa Bwana, na vyote ufahamu na Bwana vilivyokaa katika mioyo yetu na Bwana zistahili kutoka siku ya leo Jehova, ni kwamba tunaziachilia. Ni kwamba Bwana tunaweka mioyo yetu huru katika jina la Yesu Kristo. Matukio ya jana na ya juzi Bwana, ni kwamba tena ufalme hatutayabeba katika mioyo yetu. Katika mioyo yetu Bwana umesema Jehova kuna chemichemi ya uhai, na ufahamu na Bwana hatutanena uhai wakati ambapo Jehova mioyo yetu inafunja, wakati ambapo Bwana mioyo yetu iko na kilio. Fahamu na Bwana katika mioyo yetu tunakataa huzuni na tunaweka amani. Tunakataa kilio, tunaweka furaha. Tunakataa kuvunjika moyo na tunaweka Bwana amani Jehova katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wana wako wako na sadaka mikononi mwao, wanapoachilia hizi sadaka mfalme katika madhabahu, naamini kwamba Jehova hizo za pio mfalme na Bwana zitanena juu ya maisha yao, na kisirani mfalme na Bwana, na chuki Jehova mfalme na Bwana kilichojengeka katika mioyo yao, ni kwamba watakiacha katika madhabahu. Wataondoka wakiwa huru, wataondoka wakiwa salama, wataondoka na furaha. Utaweka amani katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ee Mtakatifu na Bwana, wacha hizi sadaka ufalme zikafuate maisha yao Jehova, na zikaifanye salama katika jina la Yesu Kristo. Ee Mtakatifu na Bwana, katika madhabahu Jehova ukaachilie chemichemi hai katika jina la Yesu Kristo. Tunalishukuru jina lako Bwana, na tunasema ni asante. Na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi, kila mmoja naamini na kukiri amen. Amen, amen, amen. Walk forth and give your offering as choir prepares to give us a number. Karibuni sana wana choir.
ananijali upendo wake wote wanizunguka shikilia pindo lake na uite jina lake yeye ni mwenye huruma atakuokoa Yesu ananipenda tena ananijali upendo wake wote wanizunguka shikilia pindo lake na uite jina lake yeye ni mwenye huruma atakuokoa kumbuka yule mwanamke aliyekuwa anauma alishika pindo la Yesu akapata kupona kumbuka yule mwanamke aliyekuwa anauma alishika pindo la Yesu akapata kupona Yesu ananipenda tena ananijali upendo wake wote wanizunguka shikilia pindo lake na uite jina lake yeye ni mwenye huruma atakuokoa Yesu ananipenda tena ananijali upendo wake wote wanizunguka shikilia pindo lake na uite jina lake yeye ni mwenye huruma atakuokoa kumbuka yule mwanamke aliyekuwa anauma alishika pindo la Yesu akapata kupona kumbuka yule mwanamke aliyekuwa anauma alishika pindo la Yesu akapata kupona mupya moyoni wa kukusifu Mungu na kukuabudu mimi nimewekwa huru kwa damu yake sasa nimeamua kumuimbia nina wimbo mupya moyoni wa kukusifu Mungu na kukuabudu mimi nimewekwa huru kwa damu yake sasa nimeamua kumuimbia tena na nijali upendo wake wote wanizunguka shikilia pindo lake na uite jina lake yeye ni mwenye huruma atakuokoa Yesu ananipenda tena na nijali upendo wake wote shikilia pindo lake na uite jina lake yeye ni mwenye huruma atakuokoa kumbuka yule mwanamke aliyekuwa anauma alishika pindo la Yesu akapata kupona kumbuka yule mwanamke aliyekuwa anauma alishika pindo la Yesu akapata kupona kumbuka yule mwanamke aliyekuwa anauma alishika pindo la Yesu akapata kupona Yesu anatupenda, anatujali na upendo wake watendelea kutushangaza. Anatenda miujiza, hata sasa anaendelea kutenda. Hallelujah. Sema Yesu, Yesu ananipenda, tena ananijali, upendo wake wote wanizunguka shikilia pindo lake na uite jina lake yeye ni mwenye huruma atakuokoa Yesu ananipenda tena ananijali upendo wake wote wanizunguka shikilia pindo lake na uite jina lake yeye ni mwenye huruma atakuokoa kumbuka yule mwanamke aliyekuwa anauma alishika pindo la Yesu akapata kupona kumbuka yule mwanamke
aliyekuwa anaomba alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa anaumwa alishika pindo la Yesu akapata kupona. Hallelujah. Thank you, media team. We appreciate for the good work. Tunashukuru Bwana.